Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa baza michezo na burudani. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Habari kubwa tulizonazo kwa siku ya leo ni Yanga kupigwa faini na wachezaji wawili, Juma Nyoso pamoja na Mobofu kufungiwa. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya milioni moja kufuatia kitendo chake cha kushindwa kutumia lango kuu katika uwanja Samora kuingia katika uwanja huo katika mchezo dhidi ya Lipuli FC. Pia Yanga imetozwa faini kwa kugomea kutumia vyumba vya kubadilishia nguo katika uwanja huo wa Samora wakihisi kuwa wamepuliziwa dawa na hivyo wachezaji kugomea kuingia katika vyumba hivyo vya uwanja wa Samora. Hata hivyo, Yanga iliibuka na ushindi wa magoli mawili kwa sifuri katika uwanja huo wa Samora. Kamati ya nidhamu ya TFF imemfungia kucheza mechi tano mfululizo na faini ya shilingi milioni moja mlinzi wa Kagera Sugar Juma Nyoso kutokana na kitendo chake cha kumpiga shabiki wa Simba katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club uliofanyika katika uwanja wa Kaitaba na Simba kuibuka na ushindi wa magoli mawili kwa sifuri. Na mchezaji mwingine, mchezaji wa Ruvu Shooting Maobof, amefungiwa mechi tatu na kupigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kumpiga kiwiko Emmanuel Okwi katika mechi kati ya timu hizo iliyofanyika Februari 4, 2018 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Adhabu hiyo imetolewa na kamati ya uendeshaji wa ligi maarufu kwa jina la kamati ya saa 72 na kutangazwa leo na afisa habari wa TFF Bodi Mario Ndimbo, ikizingatia kanuni ya 37 kifungu cha 3 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Katika tukio hilo lililotokea dakika ya 43 ya mchezo huo, mchezaji huyo alitolewa nje kwa kadi nyekundu, huku Emmanuel Okwi akishindwa kuendelea na mchezo kutokana na maumivu aliyoyapata, huku mchezo huo ukimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli matatu kwa sifuri. Basi kuendelea kupata basi za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Asante sana.